Basi niombe kwa heshima sote tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wale ambao wamevalia kofia zisizo rasmi tuweze kuzivua kwa heshima. Basi nimlete mwenzangu aweze kutupa itifaki ya kufumukana mali hapa. Kwako Gitone. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako nitaomba tukubaliwe kuondoka kwa itifaki. Wananchi tuwe watulivu ili tuweze kuwapisha viongozi wetu kuondoka. Nafasi hii nitaomba nimwalike Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, pamoja na Mama Taifa Mama Kericho Ruto, wakisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi, waweze kuondoka kwenye jukwaa. Welcome your excellency. Viongozi wale wengine nitaomba kutulia ili magari yao yanavyoingia tuweze kualika kuondoka. Kwa sasa Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, rais wetu, mama taifa, wataondoka kwa sasa. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza katika sherehe siku ya leo. Anaondoka Mheshimiwa Rais, mama taifa, na asanteni, nyinyi ni mashujaa. Atafuata kwa karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas Rigathi. It will be followed by the visiting foreign cabinet secretary from Angola. Asante sana Mheshimiwa Rais. I will invite all the diplomats, their excellencies, ambassadors and high commissioners to remain on dais. Commissioners to remain on dais, ambassadors and diplomats to remain at the dais, who will have pulled their transport. Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas wanaondoka. Speaker wa Bunge la Kitaifa, Bunge la Seneti na Jaji Mkuu watafuata. Speaker wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti. Na mtazamaji, tamati ya sherehe hizi za kitaifa za Mashujaa Day ikiwa zimefanyika katika kaunti hii ya Kericho. Huu ni uwanja wa Kericho Green Stadium ambao tayari rais ameweza kupendekeza kwamba jina lake libadilishwe kufuatia kile